Mheshimiwa Rais, serikali inasemaje kuhusu suala la watoto kufukuzwa shule za msingi kwa sababu zozote zile wakati elimu ya msingi ni haki yao ya lazima? Yaani kwa sababu zozote zile. Mbona pana mno? Mimi nadhani kwamba kwa sababu za uonevu. Lakini nasema kwamba shule kwa kawaida zina masharti yake. Kwamba mtoto katika shule anatakiwa afanye hiki, awe hivi. Pamoja na ile haki ya kusoma. Lakini katika shule kuna masharti ukiyakiuka, katika shule watakuona hufai kuendelea kuwa mwanafunzi wao. Ukifika pale kijana wewe sasa una madawa ya kulevya. Hivi shule watafanyaje? Kweli kusoma ni haki ya mtoto. Akiondolewa shule kwa uonevu amenyimwa haki, na sisi tutamtetea wote, na mimi mmoja hapo nitamtetea. Kwanza kusoma ni haki. Na walimu wapenzi sana wanaitambua sana haki. Walimu mpaka wakifika mahali wakaamua kumfukuza shule mtoto, ujue jitihada zao zote zimefika huko. Haki ipo, lakini ina wajibu. Na wajibu wake ni kufuata sheria na kanuni za shule. Kuwa mtoto mwenye adabu, mtoto anayesikia, mtoto ambaye saa ya kufika darasani anafika kwa wakati. Akifika darasani hachezi, anasikiliza masomo, hagombani na wenzake, hatukani na wenzake. Hakuna sababu ya kumfukuza shule. Kuna sema ni haki ipo, lakini lazima watambue wajibu wao. Na wajibu wao ni kuwa mtoto mzuri tu shule. So yangu napia kama ipo ndani. Kuna mimi natoka mkoa mmoja. Mheshimiwa Rais, sisi watoto tunaipongeza sana serikali yako kwa juhudi zake za kuendeleza elimu nchini, ikiwa ni pamoja na kujenga shule za sekondari za kata. Mheshimiwa Rais, unafahamu kuwa shule hizi zinakabiliwa na matatizo kadhaa yakiwemo ukosefu au upungufu wa maabara, upungufu wa walimu, vitabu vya ziada na kiada, ukosefu wa nyumba za walimu na mabweni? Na kama unaifahamu hali hii, serikali yako imeweka mikakati gani kukabiliana na changamoto hizi? Asanteni. Kwanza ni kweli kwamba jitihada kubwa imefanyika ya kujenga shule za sekondari. Na zimejengwa kwa ushirikiano wa wananchi na serikali. Maana sisi tulichosema tunataka kila kata iwe na sekondari moja. Mama Sita anakumbuka. Sisi matumaini yetu kwanza alikuwa ni kwamba itachukua miaka mitano ili shule hizo zikamilike. Lakini inaonekana kulikuwa na kiu kubwa ya shule za sekondari kwa watoto. Ile fursa waliopata wazazi ya kujenga shule za sekondari, shule zimeumuliwa kama maandazi. Kuna wakati nilikwenda Roma na mwaka 2007 hivi. Nimefika pale, nilikwenda kwenye sekondari 2008 mwanzoni. Nimekwenda kwenye sherehe ya kuzindua sekondari ya 4 ya kata. Maana nasema nyinyi sera ile simlisema kila kata sekondari moja. Sima sisi hatuna tatizo ile. Tumejenga ile. Sasa tumeiboresha ile. Kuboresha kwetu tunasema kwamba kila mtoto wetu kwenye kata aliyefaulu aende sekondari. Kwa tulipoijenga ile moja hawakutosha, tukajenga ya pili hawakutosha, tukajenga ya tatu hawakutosha, sasa tumejenga ya nne. Wanajenga wenyewe wananchi. Wakishamaliza kujenga wanawaiteni, sisi tumemaliza, leteni walimu.
leteni vitabu. Kwa kichotokea kwanza, ile kasi imekwenda kubwa kuliko vile ambavyo tulitarajia sisi. Wakati mama sita alipokuwa waziri wa elimu akawa anasema sasa hivi tunafanyaje? Tuambie kidogo apunguze kasi. Akamwambia madam wako tayari sasa kujenga hizi shule. Tukija kuambia wasimame kwanza mpaka tutakapokuwa tayari sisi, inawezekana katuo wao hawako tayari na watakuwa wameacha la kujenga shule, wanakwenda kujenga zahanati. Kwa sababu sisi sasa wache shule zijengwe tu. Tufanye kazi sisi sasa ya kufukuzana na mahitaji ya hizo shule. Kwa mahitaji makubwa, kama mbosema, tatizo kubwa la kwanza ni la walimu, upungufu wa walimu. Kukabili tatizo la upungufu wa walimu ni kufundisha tu. Kwa hiyo, kwanza mwaka ule tukakisha kwamba wale wote ambao walikuwa wamemaliza walimu na hawajapata ajira waajiriwe. Alafu tukasema bado akawa ni pungufu. Mama Sita akatoa kaja na wazo la ubunifu kabisa, walimu wale voda faster. Kwamba wale wote ambao wana elimu ya chuo kikuu lakini hawakusomea ualimu, lakini wako tayari kuwa walimu, waje. Wataanza kufundisha, tunawapa.